Mamlaka ya chakula na dawa Tanzania TFDA imetoa ufafanuzi kuhusu uvumi wa dawa aina ya P-500 Paracetamol ya Apex Laboratories Private Limited, Tamil Nadu, India. Taarifa kwa umma. Ufafanuzi kuhusu uvumi wa dawa aina ya P-500 Paracetamol ya Apex Laboratories Private Limited, Tamil Nadu, India. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA ni wakala wa serikali chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yenye jukumu la kudhibiti usalama, ubora na ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba. Kwa lengo la kujiridhisha kuwa dawa zilizopo nchini zinakidhi usalama, ubora na ufanisi, mamlaka imeweka mifumo mbalimbali ya udhibiti, ikiwa ni pamoja na mifumo ya tathmini na usajili, ukaguzi, uchunguzi wa kimaabara, ufuatiliaji wa usalama na ubora wa dawa kwenye soko. Namba 3. Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu dawa aina ya P-500 Paracetamol inayotengenezwa na Apex Laboratories Private Limited, Tamil Nadu ya India, kuwa ina virusi aina ya machupo vinavyosababisha ugonjwa wa Bolivian hemorrhagic fever BHF. Dawa hiyo ni kama inavyoonekana kwenye picha. TFDA inapenda kutaarifu umma kuwa dawa aina ya P-500 Paracetamol inayotengenezwa na kiwanda cha Apex Laboratories Private Limited, Tamil Nadu, India, haijasajiliwa na haipo kwenye soko la Tanzania. Aidha, mamlaka inawahakikishia wananchi kwamba kupitia mifumo iliyopo itaendelea kufuatilia kwenye soko na mipaka ili kuhakikisha kuwa pamoja na bidhaa nyingine, dawa hiyo ambayo haijasajiliwa haingii nchini bila kufuata taratibu za usajili. Wito unatolewa kwa wananchi kuwa endapo watabaini au kuhisi kwamba dawa walizotumia zimesababisha madhara ya kiafya, wasisite kutoa taarifa TFDA kupitia mifumo ya utoaji taarifa za madhara ya dawa kwa njia ya kielektroniki www.tfda.go.tz au kujaza fomu maalum ya na kuziwasilisha katika ofisi za kanda zilizopo Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, Mtwara na Tabora, au kupitia ofisi za waganga wakuu wa mikoa na wilaya. Mamlaka inaomba wananchi kutoendelea kusambaza taarifa za uvumi ambazo zinalenga kuwaogofya na kuzua taharuki kwa wananchi kabla ya kupata ufafanuzi kutoka katika mamlaka husika. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, SLP 77150, Dar es Salaam.